Ah, ni ada monti. Bohong. Ah, mana mereka mana yang pernah mantau mana pun jauh. Ayah mana sih nak tahu? Pasti kita punch tu. Ni kalau mian, ni kubeh mian. Anisan. Dan tenggelin. Tapi ya, itu kan tuas itu. Michelle Wick. Sabar. Aman. Big show Michelle Wick. Asal tu. Dante! Ini mia yako napigi ya nduru hivi sugea kabili. Hata sijekisha hiyo doma. Kuenda. Hata bale su ulete hiyo doma nze siku chini. Kuenda. We mia hata inatosha kuweka mtu pamba kwa makuwa kikufa. We usiniambie weji. Ya kwa kukolo kume ambul kwa. Usiniambie basi ni gari unataka kununua ni mia umekosa. Ini mia unatangazia watu wapa. Awe. Nabo kwa mwenye nyingi. Usisha hati juu ya mia. Ongea tu pole pole. Bro, hatu kwa agri. Mwenjenga tu doa. Awe. Mia. Zinembe mieni nafanya uongo. Kuna maono. Ah, mieni pesa kidogo. Hey bro, basi dai kwa matanga yangu kama ndio shida, nikikufa kuja kwa matanga yangu akuchangie 100. Mie isifanya uniharibie jina na Nairobi. Kwa paido alikanyenyekea kaa kiweta nataka kupisha barabara. Wote wanasaidiwa. Nairobi yenyewe ni Kenya. Hii ni Kenya.